Okay, karibuni. Muda huu nitaenda kuelezea the concept of intersections. Sawa, unaweza kuwa na two data sets, then you are required to find the intersection of elements ambazo zimetokea. Sawa, au pia unaweza kutafuta data in common, I mean data in common element ambazo zipo upande wa data set moja na upande mwingine wa data set nyingine. Sawa, for example, dataset yangu ya kwanza hii hapo, dataset nyingine hii hapo, okay. Then, if you want to find the intersections, let's specify the word intersect. The intersect, okay. A na B. Okay, kwa hapa utapata value ambazo zipo huku na zipo na huku, okay. Ukiangalia mbili mbili hapa ipo, ukiangalia tatu tatu hapa ipo, ukiangalia nne ipo, ukiangalia sita hapa ipo, hapa iko. Hii ndio intersection ya two data set zako. So unaweza pia ukafanya union, okay. Kwa katika video inayofuata tutakuja kuangalia union of two data sets.